Mujomba zinafaka zali jumba la Pôle emploi upariana rangu malagoni, li jumba la Pôle emploi li gaudza martaba yao iliparu wakena wanyo. Wazungo hazi wa muhira inambar 30 shenra 40 shenra, mafanyisazi watu watu ujibu masuala yanyo. Rangulibadza nafsi alanyo haruma isite interneti pole-emploi.fr mtujwa, muhadisi na makonsei wanyo, mzangie au mzangie marengina, mhudumba nzalanyo, mtunde malivo yanyo, mrenge stishada zanyo, mfanye seve zanyo amwesa mtai hazi. Watsaho watu hazi wa muhira inambar 30 shenra 25, mafanyisazi watu watu ujibu mahutajianyo, ya patana na mizungushe ya hazi na wajawi misanda na lunge zinyasia za uzihifadhi.